Inakuwa nini sasa? Miaka 10 mtoko na utu mtoto mwanamke njoo niko naye humu. Inakuwa nini sasa? Sasa unisikie mzuri. Unisikie mzuri ni maneno ninasema uitimu akili yako maiki mzuri. Sasa unajua niko na miaka 10. Sasa hii mwaka ninataka nione mtoto mwanaume mwa hii nyumba. Unanielewa? Akusiwezi endelea hivi. Miaka 10 niko tu na umwe uli. Akaivi tu ndio niko nako. Kamusika tu iko na nizungura zungura nisumbua mafikiri na hana hata maana maisha ya mtu. Sasa unielewa mzuri. Nyumba yenyewe mnamo mwanaume ila iko nyumba unielewe mzuri. Jo hapa nikaenda ule ndio anaweza kuwa responsible. Sasa unisikie mzuri Mike, hii mwaka kama sioni wanaume mwa hii nyumba. Unafunga hospitali ndio mbio kwani unanielewa? Unanisikia? Bora Mungu atupatie mtoto msichana. Tutashanje hii ile. Kio Mungu atupatie mtoto msichana wa pili. Mungu atupatie mtoto msichana. Kwa sababu kama niko na lazima mtoto msichana. Eh? Na niko kwa mtoto msichana. Niko lazima mtoto msichana msichana. Hã? Tu vai dar um pouco de chão. Tu vai dar um pouco de chão. Tá sem mistério. Como se eu não fosse um homem, um senso. Tu que se conhece. Um senso, Fajaga tu os nunca vai tu vai endo que tu na fajia fajia não na fajia nem a nem nenhum na fajia. Tá tudo agora muito tudo tudo na tudo mais que a tudo na tudo. Sio toka msenzi una viatu hapa yakota mtoto mwanaume njoko na lomo atoka toka siko na tapo ni chezea kule msenzi sina viatu sina viatu. Kwa juu kila siku papa anapiga kama mama kwa juu hatuna mtoto wa mwanaume mnyonge. I'll tell you my daughter of your worth, not your weakness. Know your worth can save your life. Raise your own strength alone. You will be stuffed, you will be raw, you will be weak and easy stomach. Always you need someone who tell you how strong you are. Did you understand?
What? Babu, I'm a local guy. I'm jumping to talk and send you on the TV. We are all the same.